Mimi pamoja na watu wa Siaya tunasema pole sana kwa kupoteza ndugu yako mkubwa, na tunaomba Mungu amweke mahali pema peponi. Na nataka niwajulishe watu wa Kakamega, kupata kiongozi kama Oparanya, kupata kiongozi kama Oparanya, kupata kiongozi kama Oparanya si rahisi hata kidogo. Usidanganywe, Oparanya amekuwa na majaribio, lakini akasema atasimama imara, na amesimama imara na baba Raila Amolo Odinga na wale viongozi wote, kama kiongozi wetu wa Wiper Stephen Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa, Bwana Kioni, na ndugu yangu wa Jakoya ambao tulitoka naye nyumbani leo. Mimi nataka niseme hivi, nataka niseme hivi, na viongozi wetu wako hapa, nataka niseme hivi, Kenya iko kwa hali ya uchungu. Kenya iko kwa hali ya uchungu. Nataka tujiulize kama viongozi, wakati Gen Z walijitokeza, niliangalia masehemu tatu ambao walienda. Mahali ya kwanza walienda mpaka wakaingia katika bunge, wakaingia mpaka bunge, na hii ilikuwa ni sawa sawa. Ya pili walienda mpaka Supreme Court. Na baba, hawa vijana ni wa vijana wako, wakauliza maswali kule katika Supreme Court ya kwamba ile hot air ambayo mlikuwa mnasema, sasa leo ndio mnaona hot air ya kunyang'anya na kunyakua kura za Raila Amolo Odinga. Mahali ya tatu walitaka waende ni katika ikulu. Sasa mimi nataka kuomba viongozi wenzangu, vijana, these gentlemen, these young men, they are serious more than any other generation. They are more serious than any other generation. They have done something we have not done as leaders. Within 14 days, cabinet yote imeenda. Within 15 days, IG imeenda. Sasa mimi naomba hivi, viongozi wetu, tujaribu kuongea na hawa vijana. Kama kuna dialogue, tuanze dialogue na Gen Z kwanza. Tujue wanataka nini na mweleko yao ni nini, kabla kwenda kule katika ikulu. Mimi tumekuwa na Wajakoya leo kila mahali tunaenda. Na najua Wajakoya mtu anamuona, akiona yeye Wajakoya wanapita. Wakasema hao kama watu wa Western wataka ukweli ifanyike. Mimi nataka niombe ya kwamba tuone ya kwamba ukweli imefanyike. I am begging us to dialogue with the thief, to dialogue with the thief, to dialogue with the thief. You must ask yourself some very serious questions. To dialogue with somebody who is killing our people. Unajua leo karibu watu 11 wamepatikana kule Embakasi, na kuna wengine bado wako pale, bado wanatolewa kule Makweni. Pia kuna watu wamekutana, wamepatikana katika kori, walikuwa nasema hapo mbeleni watu walikuwa nawekwa kwa River Yala, kumbe sasa ni kori ndio wanapeleka watu. Huko Siaya nina watu bado wako kwa mochari ambao walipigwa marisasi.
na Kalonzo Musyoka ulikwenda pale mochwari ya Nairobi. Kulikuwa kijana moja amepigwa risasi. Hii kichwa yote, ubongo yote, imetolewa kabisa hakuna. Hata pua uwezi kuona. So let us think about our people first. Let us think about these boys first. Think about Gen Z first. And then we can begin to talk about how, where we want to take Kenya. Kwa hivyo mimi naomba ya kwamba ile karamu ya Ruto, that is a poison chalice. Ruto knows where the people of Kenya want him to go. They know where they want Ruto to go. We talking to Ruto, this is the last word I want to say. Talking to Ruto is to assure his survival. Ruto is the one who is going to gain, because he'll be in power until 2027. Lakini Gen Z wametuonyesha kwamba, with Gen Z, we don't have to wait until 2027. We don't have to wait until 2027. Wangapi wanasema Ruto must go, Ruto must go, Ruto must go, must go, Ruto must go. Haya haya, nena tunaendelea vizuri. Sasa nimkaribishe governor wa Busia, Daktari Paul Nyongesa Otuoma. Karibu sana bwana Otuoma.